Sahii ukienda Ukambani, ukienda Ukambani kuna shida ya njaa, hakuna maji, wanafunzi wanaenda shuleni na masuruali zimetoboka, wanafunzi wanaenda shuleni viatu zimetoboka, hawana socks. Alafu kuna mbunge kutoka Ukambani. Alafu kuna mbunge kutoka Kibwezi anapewa mosho napeleke bungeni ya kutoa Gashagwa. Na Ukambani hakuna maji. Ukambani hakuna hata irrigation ya sola, hakuna, hawajaiona. Hizo ndo vitu yafaa ulete bungeni, si mambo ya kutoa Gashagwa. Wakati William Samoei Ruto alikuwa anatafuta kura, mbona alitafuta Gashagwa? Hakujua Gashagwa ni mkora, hakujua Gashagwa ni mwizi hiyo wakati. Sasa hii ndio William Samoei Ruto anajua eti Gashagwa ni mwizi, ni mkora. Mkora namba 1 William Samoei Ruto. Hapo sasa. Mkora namba 1 William Samoei Ruto. Yes. Baba alisema William Samoei Ruto ni mwizi. Live. Ali Hassan Joho alisema William Samoei Ruto ni mwizi. Mchana. Junet Mohamed akasema William Samoei Ruto ni mwizi. Mchana. Mbona hatukusikia jina Gashagwa? Hatukusikia jina Gashagwa. Nataka kutoa onyo kwa wale ambao wanaenda bungeni na mambo kipuzi ya kutoa Gashagwa. Hakuna mahali Gashagwa anaenda. Yes. Na hii mambo kisha, na nyinyi pia hapa Kenya mtaonekana, nawaambia. Hii Kenya. Kenya ni ya Gashagwa bwana. Yes. Kijana wa Mau Mau. Uhuru Kenyatta mwenyewe anajua Gashagwa ni nani. Yes. Wewe mbunge kutoka Kibwezi unaenda eti unapeleka motion ya kutoa Gashagwa. Be very careful. Mimi najua. Do not be very careful, Junet. Mimi najua madem. Wasichana wa Kikamba ndo wakikwaidi kuwa ni kesho. Saa 9 ni kesho. Lakini kumbe pia wanaume wa Kikamba. Mwanaume wa Kikamba pia akikwaidi kesho, ameahidi Ruto kesho anaweka motion ya kutoa Gashagwa akaifanya. Aya, namba. Aya, asante. Nani? Umoshi ya kababa wanawa. Sijaongea kwa hii mada ya women rep ya Siaya, lakini nitaongea. Yes. Lakini hapo nitarudi baadaye. Wacha nikuje kwa Rigathi Gashagwa. Siku ya kesho ni final. Kesho ni final. Na nasikia tunaambiwa tuende town kesho. Atuendi. Sema uendi. Atuendi vile ni sio yetu. Yes. Atuendi. Na mimi najua. Sahi dumi wawili. Nataka kujua kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gashagwa, nani yako na pesa kushinda mwingine? Ipo sasa. Ruto nunua bunge. Gashagwa aende nyumbani. Ukitoka hapo, Gashagwa nunua seneta. Uendi. Timu ni ngapi? Mbili. Sasa italingana na pesa yako. Ruto nunua bunge. Rigathi Gashagwa nunua seneta na wananchi. So mupimane. Lakini venye mtu amesema hapa, tuwaje kuingia kwa vita yenye sio yetu. Atukupigia Ruto kura. Atukupigia Rigathi Gashagwa kura. So William Samoei Ruto, unajua Rigathi Gashagwa kutumiko.
ukiona makosa yake ya Rigathi Gachagua. Na mimi najua Gachagua ni mjanja na Ruto ni mjanja. Gachagua na Ruto anajua vizuri. Gachagua anajua kila kitu venye waliiba, lakini Rigathi Gachagua hata sahi utuambie venye muliiba, atuta aita tusaidia is for late. Sio too late, ni for late. So what the ODM vita sio yetu, wacha hao ndio wili wapigane. Na mimi najua, angalia Rigathi Gachagua, angalia William Samoei Ruto. Tuchukue Ruto na Rigathi Gachagua, tuchukue nyumba single room, tuwaweke ndani na tupige kifuli wapigane, mwenye ata win ni utajua eni undume. Gachagua amesema kuna nguvu. Ruto pia amejua vizuri, anataka deputy president mwenye na rule, mwenye akisema deputy yangu fanya hivi anafanya. So ni sisi watu wa ODM tuweze kuingilia vita yenye sio yetu. Wacha wakaleni watu wa Mount Kenya wapigane. Na mchunge viazi na mahindi. Sasa watu wa Mount Kenya mchunge zaidi. Mwenye anakula mahindi na mwenye anakula viazi, jaribu kumfanya mazoezi. Juu Ruto pia anajua Rigathi Gachagua ni dangerous. Na sio mtu hivi hivi. Kama mbunge mwenye anasema ati Gachagua aende nyumbani, na ndiye anarudi anasema ati security yake aongeze security. Na pia hapo pale nyuma wakati Moi alikuwa president, Gachagua alikuwa DO. Na kwa DO yake alikuwa anaongeza president direct. Atakuwa wewe ndio CS. Na DO amesema unaenda nyumbani, unaenda. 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 So hii vita ya watu wawili, wacha mpigane tuone. Wacha nirudi siasa sasa. Wacha nirudi siasa. Mimi kama most one hour natoka siasa. Na women rap wa siasa Ombaka, hakuna kitu yote anafanya. Hakuna. Hatuna women rap. Ndiyo maana hakuna maendeleo Siaya. Hakuna land about, ni tayari wameweka. Na ni wani kuna mdomo kusida kila mtu. Siaya hakuna maendeleo. Hatuna maendeleo. Hata ukienda pale, ukienda Kisu, Siaya town, hakuna muhindi, hakuna mzungu. Na bado mnatambia tu kuna women rep. Hatuna women rep. So Orengo, Orengo, hatuna women rep Siaya. Hatuna women rep. Tuko yatima. Hatuna women rep. Anarandaranda tu. Hatuna atuambia ati munipigia tu kura naenda kusaidia Raila Odinga mbele. Watu nawapigia mmeleta nini? Hakuna. Hakuna. So raundi tutapiga kura kulingana kitu nimefanya. Yes. Asante sana. Number 2. Ni mimi bwana. Mimi nilikuwa